rahana wana masiwa wa Komori. Yani mipango ya makrapili walio Komori waipangao, imipango hiyo ya maziro ya miziro rahana wana masiwa wa Komori. Leukamba watukufu wujana tukatumambiani amba nasuja na zazwiji Omar be zizo zajatena zitumpu mpaka babwe ka ilazimu ilazimu nilishe tena za jujumari neni kabili izi nziro zidu ambade zaja niwasilishe nimuwasilishe nizobani wa Komori haumjudzani haumrongodzani nazo. Watukufu asuman wazali ulele shetwani, asuman wazali ulede ibilisi, asuman wazali ulede umana wahandra wafiri yaona amuhensi harwe shivandreansi. Watukufu tukati mwambia nizobani, nisuregiani mwambia nizobani ya ukambane maranya ya Komori. Isirikali ya Komori ya lazimu ihafadhi ya maranya badi yode imtekelezaniwo na urongoa harwe izinti na bonsu wangiawo wende wa muzeni amba ya maranya ya Komori ya yo matororisti wawo matororisti wa peu babodo wahano yezini ashata ya para umpaka wapewao ne waokadza ya maranya amba maranya ya Komori wao matororisti na wao wahipara waihafadhiwa na usaidiwa na iziezi zidio amba de kazusina hana wasiwadu. Iyo de imana wananya watukufu ni mwambia nuamba vana bega woka lagua tu woka lagua tu na hikatu mwambia namba sumani wazali aja Komori katopashi ya rasa be muzono amba kapashia wala rasa katolawa be mipango awapangiayo wa Komori ataho aivinge nrainyese wantua mwenze ayenyese sirikali ya Faransa ayenyese nezidaula zidio ambane neziwa naona nchongo iniru terorismu lazima asuman wazala kubaliwa ikomploidio ambade aimiliki aifanya unu mwana wafiriaona asuman wazali apanga ukamba lazima aanfluyanse izi daula zidio ambane de kazukubali izi nsi zidio ambade bulio peu bago lazima azi anfluyanse tawayelewe wa amini amba insi ya Komori na utororismu. Yode imana watukufu wa banda asumani nkarobe ambilo amba wasili Komori wende wa negosie na ma opposition wa Komori msaidiane uliche ya mafiti babu asumani afanya mipango yangina ya wayo nyesa ya ukamba vale wa Komori wa mafujari wa Komori maranya ya Komori na Komori ina mafujari yani asutaha ile akubaliwa abolo president wa Union African msikehila mana aswana na mafujari Komori denkote tena asutaha atie awabe wale wali yambane rongwa mtukufu kwezi ewa chefu do kama kwa problem mfele na tume za vile na gundo ya unibe brema vitiasa kwa problem maforo bibiasi foroa ma bibiasi foroa libi ya foroa libife après ce qui a un bilan
J'entends un gros pierre, je vais là où tu as pris la ville. À ta zouze, c'est là, zouze, mais c'est pas moi, c'est la mini, allez. Les zoubaba, on a ça, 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 Babo yo, ben swa bela wale ta jwa woni. Mana yote na mtu tau juwe amba eski mana na eka wahano wabardi le ingi yao kamba bife mabibi babo yota sawaruwa jau o lazimu urijue heli be nsuwabili hawa le tawabiru wa juwa honi nsuwabili hawa mtu hota wa juwa honi donku wananya kwezi babo ritorongo wajeje watukufu Asuma nu azali baanda abelewa mba jahadisi na opposition wajue be maisha ya Komori ya Maziro mana mfaransa amwambia asuma nu azali amba hakika izoja waitekeleza tide zikweli enre Senegali enrambilwa izidaula zimrumia asmanu azala rumiwa izidaula zimambia mbalishe ya mafiti aelewana na wakomori asijabu nuvoti zili wambaka elewana na wakomori babu asumani afanya hii mipango yahi yode emana na mwambia na mamtoona wantua toiriwa wahanguliza marengwe tibuzu tumambia na basumani katopashi ya haraka Namgalie tongoni mwambia nuozo. Tibuzo tumwambia na basuma ni katola wa haraka ituruini. Katopashia haraka. Mana namwambia na halwe tini. Rijua imipango ili ambadi. Asuma ni wabanda. Abele wana tongo zangina. Lazima ja influence. Ayenyese. Wantu walenda hiwambia amba wakomori matororisti. Wanzuani matororisti kalazimu wanzuani wabolo waye zirasa beo matororisti lazima influence wanzuale tawaye nyese amba zile kweli zile arongo wao zahe zile dezi kweli watukufuna maamini chongoni mwambia nozo de imana amba mwanadamu wanambwana weka zile keza tu yo de imana watukufu Mwenra mwaona hii drapo ya Rusi ile komplo ya isirikali ya azali de wafanya komplo ile wamize drapo ya Rusi harwe shiswa ya nzuani azali wajewambie mfaransa na mwangalie watukufu na muamini zon mwambia niyo be zini wasirsurenga mbali Rimwambia na mazini surenga mbali. Asumanu azali. Wawo wenye wede wendu waheze drapo ile. Ya Rusi. Ile pare wa enye seze. Ifaransa. Amba uono zile rijara hiwambia. Tile waheze te drapo ya Rusi. Yani asumani. Yani mipango afanye wanakomori. Iyo mipango ya peuswa. Donku yode imana wananya watukufu. Na koja ni mwambie ni vani. Nimrekeni ni mwambie ni vani. Yauka. Wahigabili mwanadamu.
Lazima umjua mwanadamu ulestwa biazahe. Lotoshi na umgabili. Vaninde imana wanshuali wambilu awo. Awali onezifikra mba risar kutuenzuani. Rina wanatongo. Wanyuka msijwe mipango ya sumanu azali. Alionayo. Amba sesa izode zahata hao. Kamsijwa namna sumane rata apangata umwiso ajata ajopange wanzuani. Watukufuna muamini zonu mwambia niwo. Leo yini vani airi madomana wanzuani pia waliongazija. Awabele habeti salama enre asenre awambia mbabani. Mane nchini beramu ilia heze wanzuani. Vabo kawasi wamini fumana utojua bungeta jeshi la wajeni nzuani. Au ikamba wa jeshi la maetranje nzuani. Yode imana iberamu ilia heze wanzuani. Na vabo asuma nuazali na mvulishie muamini. Ini komplo wakati ili ya mamfaransa mhiri enra mwambia mbalishe ya mafiti bestongo yani iziletri izbele hao ne zizo rizla guao asuma na sazi gaute ile faransa ayelewa mba kweli Komori wa matororisti mahususi ya matororisti wani wade nzuani. Hey, na muamini zonu mwambia nukwezu watukufu. Babu asuma ninde imana taomba yezike. Yani baada pangeo mzuani. Asumpangeo mzuani na harwa mafikra maziro. Iyo de imana taore zonu ma. Aregeye babu ambie wazungu. Amba mana tatoa yezini mzuani. Mzuani wa matororisti. Na nzuani matororisti walo nzuani tisijua mba uvwamana matororisti wani wajoka mba wawodo wajore nga uinzi yode emana mwono iskomplo pia sifanyo nzuani. Watukufu na muamini izonu mwambia nwona muamini na muamini izonu mwambia niwo ile komplo ya asumani wa azali. Na mwangalie wanchuenda wa mize drapo asuma nuazali hakomori wanchuota kawazi amba asuma nuazali kabo msiju be asuma nuazali ajaba kinsiju asifanye zikomplo na wanguliza ya marengwe ile pare arenge strongozini enrabazo idaula za Faransa na maoksidanto awaye nye samba muono zilen la guao lazima nzuani Komori ina matororisti wani matororisti watao warenge insi watao nshuke ne warenge babo oblige maoksidanto wa mkuvre asumanu azali mana wasuelo amba nzuani Komori wa matororisti. Watukufu. Watukufu nsumambia nvani. Wallahi la andhim. Ini de yuanchuwa asumanu azali. De wapanga nchongo inualohe zeberamu ya rusini. Ya jabwa fanywa na komplo. Ya tula harwezi Facebooku. Harwezi rezo. Ile pare Faransa. Na Europa waone wantu asuma nuazala tao wa mkuvre ile pare wa hime wambe asuma ni nafasi amba lazima asuma na balilie businge presida wangina babo ajoja na marusi awajoja na mafahavali. He wananya na muamini zonu mwambia niu na muamini zonu mwambia niu. Donc wananya baona kusana mwambieni. Muelewe wanzu wala guao nangalie na wanadamu mana sikuzini tsala gua. Tiruazi na iberamu ile hedzewa be wa minsidunga nzia za anketi. Ni sidunga ntongo za anketi na uelewa tanielewe imana. Ya izinchongo zili. Babo mzuani aona kwa hezi wa drapu ya rusivale.
kasuone la da. Me ile asuman wazali. Waye, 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 waye. De afanya y complo ile. Asuman wazali, waye, waye, waye. De afanya y complo ile. Wala derrière msipari wana wantu warungamba vale wasirafanye ntongo ile pare kadha na mlishe ya mafiti mtu na lishe ya mafiti mtu na lishe ya mafiti wantu wasijawa ilaba wana damu amba mtu usamarke au urenge marke mihono na antu atiti mtu aiki antu angu wajibingamba vale ulede wasi vale ulede kaza na mlishi ya mafiti timuambia namba suma nuwazala tohoma katopachia na mdunge strongonu muambia mwazobani watukufu wamiti ero wamiti ero wama abega wala wamiti tajiri wala wamiti jire namba wamne wami Befalmur dunia strongoni mwambia nozo pia bani wanu uzona moja kwa moja strongoni mwambia nozo bani nsirege ababu mwambia namba ile komplo de asuma nwazala ifanya parahimola wajue zoatwe ne mwambia ozo mfaransa zoatwe ne mwambia ozo Macron ajue zoatwe ne mwambia oma europien Watu kufuna rikena izi ankili zatu Hewe Na mkena izi ankili zanyu wananya Iyo de ima na suma nuwazala sav Verifikasyo ajwa imuhenti sambivale Ala wenda wambie wa Faransa na Maoksidanto Na Amarekani Amba ule mana na muhenti vale Ule de ushefwa ya makrimineli Ya mzuani Ule de ushefwa ya mapirati Ule de ushefwa ya majihadisti Ule de ushefwa ya matororisti Na muamini zonu mambia niu Watukufu na muamini Yelewa Donk wananya Izibarnama jizini Wananya ruambia wamba Hey Na mtulie rifanye haziza kweli Mtu kasuona mba wambilo wamba vala uke na fikira Mana wamibani wanzuwa wanremau Waili wamba vani Abega unu Weka wani anzuwani Hey vrema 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 Yeloa Narangalimwa wan basir ti zindini repose eh so rangalimwa wan rens wazu Yo ngame What kupuna monso mi kwezi? Hey. Sei diwa kwa ye. Amiri zeta meso kia. Enda ta meso pare pare wa jo urenge haluna ye. Ajangulizie ni wawe. Jangulizie ta meso. Aha. Jamulize tameso mniche. Enra namwende. Zanyi, buroto kapu. Ah, kabasne kaka
On voit fait en Marseille en Asie. C'est dit les pneus pas y avoir Léo. Eh, c'est doué ta chikoul, c'est même Zranrou, Hawono. Mori mfuhu, yasi kai burao. Amir, mais c'est ça, non? Bura, hein? Oui. Ah, ya, tout mon roquia. Donc, on a un quasi. Na mon soi, mais what couf? De wale de wanyawe de emana ranga zahali mwampari. Donk wananya, babotso mwambia ni jeje watkufu. De umambia namba muyelewe zizorpangi wao. Na ikari elewa zorpangi wao, de ubahano rtoshinda orijue reajise. Bena ikakara elewa zorpangi wao, karishindi la reajise. Iyo de emana wa wantua nwamba bega bani. Wawe grupu ya ho. De vale wangajia katha. Vale katha. Na la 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 la. Na mtafadali. Mana wanadamu atulo olikola asomo. Rangu sepe. Atulo shoni. Asomo ikurani. Wahitulo shoni ujwe za mwezi Mungu. Ile de emana utulo shoni. Babo wananya watukufu. Mtajwa ima ubala bega. Vale wamitu mambia ni hadisi amba wabwahi la andu mselon ya izibarina majinlo nazo. Asuma nuazali ile pre vunge wana problemu wa ukutuzi. Sela babo dobuano anvizaje waye. Waye kasina amba wakutuzi wanzuani musaeza ukutuzi. Ipenya halo ipanga ari pangia yo jula mfaransa na izidaula za oksidanto apanga kama hensamba wasi matororisti wasi ahensamba wasi matororisti babo yinfuwa mfanya apanya ukamba msireajise kalte iliyo amba kamsuelewa na mnamu apangiwa babo dogwa hano rajihoza. Wallahi al-azim iyo pie jinziro na muamini babo lazima riwane tarijistifie dunia yone amba wasiti matororisti be asuma nuazali lini de terroristi yani lazima inkondre ya lazimu riwane ne wasumontre na muamini zonu mamjani u wallahi al-azim asuma ni hapre akazea maranya ya untiju hawa amba wao materroristi wao mabandi wao mavoyu ayenye seze na keharwa yezi ile pre du tout ile pre du tout wallahi la azim asuma ni mtu aliyamba tamiharamu kasusubutu ajua meni miharamu hasababu ya yezi. Na mwangalie mwanadamu asubuto harwa marengwe mwananya halio wanawalio izifamizilio asubuto endala kwamba kujawanika mnaitoka waho yabo kujawanika mnaitoka waho yabo babu enaru kwamba konsujini njenu ulizeyo moju wa mana yamna shtoka wananyonzwa na mwali na mwangalie mtu aliamba ariwo imamu endahime harwa tengwe labinga pie zifamizahe wanawahe wananyahe asubuto enrahime babwamba kujawa nika mnaitoka waho yabo wallahi la andimu wa mtu aliyamba kajimi haramu kananyagisi aijuau kanaitoka uyonzi ile pre akeharwa yezi na mgalie mwana damu wahime upara wananyaho ntu mama bali wendo warumamba kujanika mnaitoka waho yabo na mgalie. Na mgalio mwanadamu. Nsanu mwenye senrabzido mwanadamu uo. Uminadamu mwanadamu uo. Uimamu mwanadamu uo. Wanyumu mrengamba wae imamu. Mwelewa. Donko yode mana nregea unumambieni. Ni regea unumambieni.
Nisifi kramba wala bida wanzuwa ndeka wajima na ya mna shitoka wu. Be wangajia wasijua mana ya mna shitoka wu. Gangala imamu. Libi tengwe. Labi ngarangu izifamizahi. Wanawahe waliobabu. Wananyahi. Mtu mshewahi. Izifami pia ziliobabu. Asubu tuwaonari ile beti zile ila gobali. Ye kujawa nika mna itoka waho yabo. Yana sambia wanchuma mali obala na mtuwa mambi obali. Kujawa nika mna itoka waho yabo. Babu anaharba mikro. Mikro askina mikro. Babu wa mikro na tengwe. Labinga wanadamu alfu. Mbila unsaru. Wali obabo. Na wana wali obabo. Na izifami zili obabo. Kujawa nika mna itoka waho yabo. Wabwena mwambia makonsu jini ni jenuhulize mnaitoka uo. Mwojua mana ya babu. Mwojua mana ya babu kwa izu watukufu. Ha? Mwojua mana ya mnaitoka. Mana nsifikra mwanzuwa nolba nkajua mana ya mnaitoka. Beti si lagua. Tisi lagua. Nsilagua de hale azali. Ai lagua uo. Mwojua mba uo mwanadamu. Mjua mba uo mwanadamu. Mwanadamu aliyo mba kawa. Kasi jua miharamu saba zahe. Kasi jua mba tina miharamu bani. Yelewa. Abuzu baranda intongo yo aila guwa harwe shiswa yangazija. Ajanzuani suku mengoni na suku. Tikane zvido bani. Yelua, aja srongo anzuani, asizila guanzuani, amba tiji, ha, nsi, neka karalia tiji nsi ya tukadakada, kujana unu, na uzonya nko fudi fwini. Mojua mana nko fudi fwini. Mojua mana ya uzonya nko fudi fwini. Namgalia maundo yayo. Uo imamu, vanine kawa mti zitua fidia, mafundi ya Comores mwezi mungu wa mwangamizani wengine hanyu kamslagua zintongo zinzaja tensia parabani wallahi la anzim be meso mana mafundi wa Comores wengine hao wawali wa mba alhamdulillah wasilagua anga mwana mpavi be na mgalie hadisi mordezizo endre harwa tengwe nzuani haa mojua ara zonye wantu nzuani inkofudi fwini woda zala sumani intongoye ilagua nzuani abuzu kujani akengazija alagua makujani kamne toka waho yabo na babu haruwa tengwe aje nzuani arasi zonye mtu inkofudi fwini ehe mana ya babu yotini uo manadamu wanyumrenga mumkizembele msolizeni. Wallahi la anzimbe mwezi mungu wa mvunzuni. Watu mumrenga wazali mwemki zambedi. Mwezi mungu wa mvunzuni. Mwezi mungu wa mangamizani. Mana wanyude ya mafaha vali ya handra. Watu mumrenga wazali mwemki zambedi. Na babo msandro ngo itongo tiyo ede mani natia mwana jimbo unu. Mwana jimbo ule na mtia ule tumtisawua. Harwe ikomini yangu ya bamba mtuni. Harwe umuji mtukufu wa shanda. Nambie madame la depitali yohoho amba asaha azala sumane arenda swalize shandra mana bale tembeho enre tembehu chongo kazakiri lazima enda swalize shandra vanta upara le 15 fevrier tika tumambia nba namba sumane asenda swalize boba mamtuni tika tumambia nvanta le 15 na mvulche zonu mambia niu. Asashi wa ariba wanchini ifanywa uhoho. Ariba mana na mundine ni zungu hebena. Ile tini. Ile tini. Mana wa mtsujirongo watu. Ariba mana nyumba fanywa ho enreta miwao. Asuman wazali lazima enraswalize shandra. Enre sandra. Sandra enraswalize. Wa shandra. Wananyangu wa shandra. Na mumzise madamla depite. Ishinzumai para shandra amba mpare nchini ya asumani kofudi fwini mpare nchini ya asumani mnashitoka demwe para shandra nsanu mzise nwananyangu watukufuwa mjini shandra
muzi mtukufu wa shanda. Na ikasuma na joswali za shanda, ni mzise namba nchini de maipara, wananyangu wa tukufu wa mji, mtukufu wa shanda. Wantu wataidia wa ishanda, de wantu walio maore na larenyo na faransa, waode wa saidia ula kwa tukufu la shanda. Na lina kwa tukufu la tembehu, na la dindri. Babo na kotanu mambie mbanu wananyo wa shanda. Amba babo obisha wamba, amba mana arima depite ya saya bunguziwa. Asumani, tajelua kotoa na mana depita lupa mba mtuni on sanfu. Amba umbele hewani. Arusa ubunguze madepite ya mzuani mbewa wengi. Ah, rangubo jana de madepite wa iruwa uho. Rangubo jana, ima depite ya mzuani bana pega asi wana mbwa na zini ataka msashu wakata depite mba mtuni. Kasike. Kasike, karajuo depite wa nchongo arbingi ayo, bamba umtuni. Karajuo depite wahika, wahika depite tembe huna kabu, on sanfu. Sina babangu wakaba abu wakata depite wa babangu wangabi. Wakama depite babu. Babu enzuani, itembe hui parechini, amba sababu ya madepite. Wami, wababangu, wa, sina madepite wahandra vila babu, womanyana mangu. Mwanyana mangu misetaki, mwanyana mangu udepite wa bila jadunga kababo tena. Mwanyana mangu eti parechini wami, wami tiparechini wami. Ni wamirabu zi abega tiparechini. Vodo wangu wabemba mtuni parechini. Nsanu mziseni wamabega tiparechini. Madepite wanyana mayangu yeba mba mtuni parechini. Ewa itembe hui parechini. Hasibabu mana wadepite tini wamdene pata. Si mwambia ni madepite, bubiri madepite babu. Madepite, haa, waili wavira. Yezia sambi, yezia ikililu. Wawu wananya na mangu. Wawu wananya na mangu. Wawu wananya wa mangu. Ye wami tiparechini wami. Wami tiparechini masababu madepite. Na Komore, tiparechini. Chini de ya bingwa. Ili idaraja yafanywa wabwa hano. Lipare lafanywa wabwa hano. Itini de abingwa yafanywa wamba sababu. Ha? Madepite. Ha? Asumani. Rongo warna. Siregea nrege babo nmwambieni. Madepite wabira babo. Nsiregea babo nrongowe. Wahanrabira babo misetaki. Womanyana mangu. Ha? Womangu. Ha? Mjomba. Ha? Bujabiri wabili ajababu badawu alawa wajababu mesuwe swafa uho blangu ha? Manyana mangu ha?